Tunauliza, tunatumai kwamba yatapata majibu. Wafanyabiashara katika soko la wakulima maarufu kama Marikiti hapa Nairobi leo wamejipata katika hali ya mshike mshike baina yao na polisi baada ya kile walichokitaja kuwa ni kuondolewa kwa nguvu sokoni na serikali ya kaunti. Wafanyabiashara hao sasa wameapa kusitisha shughuli hadi serikali ya kaunti iondoe ilani waliotoa ya kuwaondoa. Kulingana na serikali ya kaunti, idadi ya wafanyabiashara imepita iliyokusudiwa mahala hapo na kusababisha msongamano katika jiji kuu. Mwanahabari wetu Vera Mora anatueleza zaidi. Mvutano usioisha kati ya serikali ya kaunti na wanabiashara wa soko la wakulima maarufu Marikiti ulishuhudiwa tena leo. Mapema asubuhi, shughuli katika soko la wakulima zilisitishwa baada ya wafanyabiashara kuanza kukabiliana na maafisa wa polisi wakishikilia kuwa hawataondoka sokoni humu na kuhamia soko la Kangundo kama walivyoagizwa na serikali. Soko ya Marikiti ni soko inalisha Nairobi mzima na nje ya Nairobi. Sasa kusema ati itolewe Nairobi ipelekwe sijui Kangundo, inapelekwa nini kaunti nyingine? Ati walikuwa wamepeana notice kitu kama 4 years ago watu waame. Wafanyabiashara hawa wana wasiwasi kwa iwapo watahamia soko la Kangundo huenda wakapoteza ajira. Hii serikali sisi wenyewe vijana ndio tuliwachagua. Eh? Na sasa kama itaendelea hivi pahali tunaambiwa wengi wetu hata hatujui huko. Ilani ya hivi majuzi waliopokea ya tarehe 10 mwezi Septemba mwaka 2024 ilionyesha kuwa wafanyabiashara wote wa vitunguu, mananasi, machungwa na viazi wanapaswa kuhamia soko la Kangundo mara moja. Kwa mujibu wa serikali ya kaunti ya Nairobi, mbali na wanabiashara hawa kuzidi idadi iliyokusudiwa mara tatu zaidi, hali ya soko hii inahatarisha afya kwa kiwango kikubwa na kutapakaa kwa takataka kumezidi hadi barabarani. Our notice comes to the preview that before the construction of Wakulima Market, public participation had been done. Indeed, we need to decongest Wakulima Market. Soko la Kangundo lilijengwa wakati Mike Sonko alipokuwa gavana wa Nairobi, na kulingana na kaunti lina uwezo wa kuhifadhi wanabiashara 5,000. Vera Mora, KTN News, Nairobi.